Okay, habari zenu tena ndugu wapenzi watazamaji wa video za channel hii. Karibu sana kama ni mgeni, na kama bado hujasubscribe bonyeza button hapo chini, hayo maandishi mekundu yameandikwa subscribe, na bonyeza alama ya kengele ambayo itatokea hapo ili uwe wa kwanza kutizama video ambazo nazi-upload kila siku. Leo nataka kukuonyesha jinsi ambavyo unaweza kumvalisha mtu nguo, mtu yoyote nguo. Kama unafuatilia vizuri video ambazo zimepita, nilikuonyesha jinsi ya kubadilisha kitambaa cha nguo. Leo nakuonyesha jinsi ya kumvalisha nguo. Kama kawaida, fungua Photoshop, alafu nenda kushoto, bonyeza file, bonyeza open, alafu itakupeleka sehemu ambapo picha zako zipo. Zangu zipo kwenye desktop, tabonyeza, alafu picha ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye nataka nimvalishe nguo. Baada ya kuchukua hii picha, utabonyeza tena file, open, utatafuta kitambaa. Tayari kitambaa changu kipo kwenye desktop, kinaonekana hapa. Utabonyeza nitakifungua, alafu baada ya hapo kishushe chini kama hivi, alafu bonyeza moving tool, utaihamishia kwenye picha ambayo unataka uivalishe. Kwa hiyo kama unavyoona tayari, utarudi kwenye picha yako ambapo tayari umehamishia, alafu utairesize, utakiresize hichi kitambaa kiendane na mtu mwenyewe. Tayari imeshaendana naye huyu mtu, alafu utabonyeza alama ya tiki ambayo ipo hapa juu, then utaizoom vizuri ili uione kama unavyoiona. Baada ya hapo, njoo upande wako wa kulia tena, utakuta sehemu imeandikwa capacity. Punguza capacity ili tuweze kumuona mtu wa ndani. Baada ya hapo, izoom vizuri picha yako, alafu nenda kwenye sehemu ina hii tool ambayo inaitwa pen tool. Hii itatusaidia kukata sehemu zote ambapo nguo itapita. Kwa hiyo utaibonyeza, then akilini mwako unaweza ukawa na design fulani ya nguo ambayo unataka umvalishe mtu. Kwa mfano mimi na kuna nguo ambayo nafikiria, ambayo naiona kama itakuwa nzuri kumvalisha huyu mtu. Kwa hiyo baada ya hapo utakuwa unafuata kile unachokifikiria kichwani kwako. Kwa hiyo mimi nafuata ninachokifikiria kichwani mwangu, nitaikata hii picha vizuri. Hizi ndio sehemu ambapo nguo yangu itaenda kupita. Nitapenda iishie hapa, then nitaikatisha kidogo hapa. Baada ya kuona kwamba tayari umeshakutanisha hizi nukta, then utabonyeza control kwenye kibonyezeo chako cha kwenye kompyuta, na kabla hujakiachia utabonyeza enter. Kwa hiyo utabonyeza control enter.
Then baada ya hapo njoo sehemu ambapo unakumbuka tulipunguza capacity ya hii nguo, alafu utaiongeza mpaka mwisho. Baada ya kuiongeza mpaka mwisho, utakuja kwenye sehemu ambayo ina alama ya picha. Hii ni layer mask. Kwa hiyo utaibonyeza na utaona moja kwa moja mtu amesha valishwa nguo. Then kama unataka ionekane isionekane na ni kama kavalishwa kama kitambaa, kama imeeditiwa, utaongeza vimvuli. Kwa hiyo kama unataka kuongeza vimvuli, utakuja kwenye hii sehemu yenye layer mpya. Kwa hiyo create new layer, utaibonyeza hii layer, alafu utakuja kwenye soft brush. Tafuta hili brush ambalo ni laini. Ikiwa sehemu hii utagundua kwamba hili brush ni laini, lakini ikiwa ni hii utagundua kwamba hii ni hardest, kwa hiyo haitachora vizuri. Kwa hiyo kwenye brush laini kama hii ndo tutaichukua, alafu tuta decrease capacity. Kama capacity yako ipo 100 utaipunguza, kwa sababu ikizidi sana itakuwa sio nzuri. Kwa hiyo utapitisha sehemu zote ambapo ni pembeni mwa hii nguo. Ukiona capacity imezidi sana utaipunguza pia. Alafu utaenda kwenye kifutio, ni hiki, utaanza kufuta taratibu. Kama unavyoona at least inaonekana kama haya ni nguo yake. Alafu pia utakuja huku chini, utapitisha kidogo. Then utachukua kifuto, hautafuta sehemu zote, utafuta sehemu kidogo ili isionekane kama imevalishwa. Then baada ya hapo unaweza ukaendelea kuchora pembeni humu ili isionekane mpaka utakapokuja kuridhika na picha yako kwamba hapa tayari itakuwa ni imekaa vizuri. Yep. Unaona kabisa nikiweka hivi inaonekana kawaida kama ameivaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizo ndo njia rahisi za kumvalisha mtu nguo, mtu yoyote. Kwa hiyo unaweza kumvalisha vyovyote, inaweza ikawa suruali au inaweza ikawa aina yote ya nguo. Unaweza kumvalisha kichwani kofia au hijabu na namna nyingine. Endelea kufuatilia video ambazo naendelea kuziupload. Nitaendelea kukufundisha mambo mbalimbali. Kama hujasubscribe, bonyeza maandishi hapo chini yameandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kutizama video ambazo nitakuwa naziupload kila siku. Asanteni sana.